Nabeba tu nje. Sasa nabeba tu juu. Na balance. Nabeba tu. Chonjo kabisa hapo. Sasa. Ukubali hapo? Hapo mambo sio. Sasa mahesabu yako hapa mzee. Mahesabu yako hapa. Kitambara. Kitambara black iko hapa. Onyesha wale ni hiyo. Wale ma timing za engine iko. Mara ganasikia tu, mara yeye yona nasikia. Ah, wapi? Mara nasikia hivi. Najua sana hii. Tayari hiyo. Hebu lenga fresh, lengesha hapo, lengesha timing, one timing engine mali iko. Not, you know, timing engine mali iko, unaona timing ndio hiyo baba. MP1 mimi niambi kitu MP1, Actros. Kabala. Sasa ngapi hiyo mahindi? Hizo ndizi. 60. Sawa, wacha nakutumia. Nakutumia sasa na kutumia. Mzee hapa iko tayari mzee hapa. Sasa leta maroka, maana mapusho ni pusho ziko ndani. Maroka.